ndio ameweza kufika. Naweza Nazafungua nyumbani. tu boot, kuna vitu. Take your bag from the boot. Una bag kwa boot. Acha achukue bag kwa boot. So Mama Kayla ameweza kuwasili. Maybe wacha tumsaidie kushikisha vitu zingine hapa. So funga boot. Cut the video. Ah, wait, tembea, tembea. So bro, thank you. We have arrived in Nairobi safely, and as you know, we have been traveling from different counties. Tulimaliza matanga poa, and right now tupo somewhere na from Shims Media. Tumekuwa na nyinyi from day one, kutoka ile siku tulikuwa pale kwa kina Fred Omondi mpaka leo. So Mama Kayla, I think niliamua tu kwa surprise, na nilikuwa nime promise Kayla nitamnunulia zawadi. Maybe nionyeshe. I've got some presents. I've got some presents kama hii. Kuna zingine hapa ndani. I've got quite number of presents napelekea Kayla. Alafu pia mamake ana celebrate birthday leo. So mimi kama Shims Media, sina chuki. Najua mmekuwa mahaters, but sina chuki. I don't care what you wanna say about me. Alafu wale watu wanatuambia ati tutoe videos kwa tutoe those videos kwa mtandao. Madhe, mkitaka mkufe, mkitaka mtuue. Hakuna video tunatoa. Fanyeni kitu mnaweza. Sisi tulikufa long time ago. We are the living dead. So if you unanitumia threat ati nitoe videos kwa channel, unagonga tu like unagonga mawe. Mimi siwezi pasuka. Mimi siwezi ogopa mtu ati showing hizo videos tu atakuwa ni bullshit. Siwezi toa. Lazima tu expose. Eriko Mondi, saidia shemeji yako. Eriko Mondi, saidia shemeji yako. Kayla is your ni mtoto wako, si ndio? Saidia Kayla. Saidia Kayla. Sasa ndio tunaoita. Wameti signal tayari. I don't know. Will you come and help me this one? Please. So that is Mama Kayla. Tunataka tum surprise. We don't care by the way. Na mimi mkinitumia threats, mimi am a living dead. Nilikufa kitambo sana and I'm not afraid. Kuje na bunduki mniweke kwa kichwa mnipige. Mimi siwezi ogopa. Mimi nilikufa kitambo, hata unaniambia toa video. Who are you? Umekataa kusaidia mtoto wa ndugu yako ndio unani threaten. So guys, tumefika. Huyo ndo mamake Kayla mwenyewe, tumefika. Amekuja kutukaribisha. So ndio tunaelekea kwao manyumbani. So we can go. So guys, vile niko nimewaambia, today is a surprise day. Tumefika. So ndio tunaelekea kwao manyumbani. Msiangae, tunapitia panya hii ili surprise. Tutaki watu waone tukiwa kwa main road. So Mama Kayla, kuna mambulukenge. Naweza ambia watu waje. Hapa ndio home. Hapa ndio home. Kuna mambulukenge zingine. Sasa tunatishia tutoe ma video kwa nini? Tutoe videos kwa mtandao. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi am a living dead. So ukinitishia tunitoe nini bwana? Nitafute tu nipige risasi. Lakini hakuna video natoa. Lazima tu expose. Mmetaka kuona Kayla. Lazima tu tu expose. Lazima msaidie mtoto wa ndugu yenu. So ndo tunaelekea kwao manyumbani tuweze kukutana hata na mamake mzazi. Tunajua amepitia wakati mgumu sana, lakini Mungu amemsaidia, ameweza kufika salama salama. So we are back guys, na tunataka tufanye this thing secretly. Tumalize. Your auntie. Tunaweza end, si ndio? So guys, tumefika. Tuweka hapo. Acha ikae hapa juu.
Asante. Wewe. Mmechoka? Kwanza sisi tumechoka sana. Mmechoka sana. Sana. Karibu. May I sit here? Eh. So, guys, we have just arrived kwa nyumba ya kina mama Kaila. Ndiye hapa, hapa ndio kwao. Simona anauliza venye Fred huwa anabaiya mtu wiki. Fred alinunua enough ndio hizo hapo. Hizo ni madoli za kila. Picha ya Kaila. So, hii ni sister yako? Hii ni sister yangu kwa pili. Kuna first born alafu hii. Na kweli wanafanana. Tunaona dada yake. Say hi. Hi. Wewe hii ndio Shims Media umekuwa ukiona tu. Oh. Eh, ndio mimi sasa. Nimefika sasa. Welcome, karibu sana. Mko aje? Tuko poa. So, where? Mama Kaila, what do you have to tell us by the? Tuko home. Watu wako ongea sasa. Onge. A message to Freedom to Eric Omondi. Eric. Aki Eric wacha. Kwanza unajua Eric alisema aje? On Wednesday to meet. Like even as they tuko tunafaa ku meet. Wa, Eric sasa ukimpigia simu ashike simu. Eric acha ukora bana. By the way, umeenjoy Shims Media's company? Unaweza ambia aje? Effect, but bado tuko na time. Bado sisi sana. Bado. Very true. Okay, fiti. Wacha guys tukate hizi videos kwa sababu naona samaki. Hata sitangu unashangaa cut video kwa leo machakula. Tuji tukae kwanza tuji. Unasikia hata venye hapa kuna nukia. Pishori. Inanukia pilau au mchele? Pilau. Pishori. Sasa bana mtu alikuwa na celebrate bash yake. Sijui tamwimbia leo. Hebu muniambie. Najua. Ilikuwa jana. Sister yake atamwimbia. Sawa. Yeah. Sawa.